Shalom, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tumepata neema tena ya kuhitimisha somo hili la kazi za kuwa nazo makini, sehemu ya mwisho. Tunajua zipo kazi nyingi, lakini kwa hizi tulizogusia na maarifa tuliyotoa humo, kila mtu anaweza akakaa chini akatafakari akapima kwa ile kazi ambayo sijaigusia na anaifanya, atapima basi hivyo vigezo na hayo mambo tuliongelea humo, kama kweli nampendeza Mungu au ni machukizo mbele za Mungu. Haleluya. Mwisho wa siku tunafanya kila kitu kwa mapenzi ya Mungu, tunafanya kila kitu ili Mungu ajitwalie utukufu. Haleluya. Tusije tukahukumiwa kwa kupeleka roho za watu kuzimu kupitia kazi zetu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kabla ya kuhitimisha somo hili, tumkaribishe Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, akatufundishe, akatuhitimishie, akatuongoze katika hizi kazi tatu za mwisho tutazozigusia. Uenda nao ni mmoja wapo, basi upate kuguswa na kubadilika na kufanyia marekebisho. Haleluya. Twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tunakukaribisha mahali hapa. Tumekusanyika sisi watoto wako katika hapa online church YouTube. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukafundishe watoto wako wakapate kuelewa, Bwana majeshi, hizi kazi ambazo tunaenda kugusia. Baba, naomba uweke maarifa akilini mwao, naomba uweke nguvu, naomba uweke ufahamu wakapate kuijua kweli na kweli iwaweke huru. Kila nguvu za giza, maroho ya upingamizi, maroho ya kubishabisha, tunayavunja na kuyasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, tunaomba tukiamini, amen. Karibuni sana watu wa Mungu tena. Sasa tutaanza moja kwa moja bila kupoteza muda. Kazi ya kwanza ni kazi ya bar. Yaani wewe kama una bar yako, tuseme unaweza ukawa ni manager wa bar au unaweza ukawa ni waiter. Unajua mawaita wanavyovaa katika baa, masuruali, nguo fupi ili kuwavutia wateja. Sasa wewe mtu uliokoka, hizo sio kazi za kufanya. Haleluya. Sio kazi za kufanya. Kuna kazi nyingi kama tulivyogusia. Unaweza yani ukapiga goti, hakuna inayoshindikana kwa Mungu. Mungu wetu ni mweza yote. Yani yeye ndio mastermind wa kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo ukipiga magoti, ukienda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu atakupa kazi ya kufanya. Kuliko kwenda kazi ya baa, alafu kitoka hapo unaenda kanisani kuimba mapambio. Eti na wewe unaenda kuimba, Bwana ninakutukuza siwi nini. Huko yani is like you are living a double life. Haleluya. Mavazi yako hayamtukuzi Mungu. Utasema kwamba sisi haturuhusiwi kuvaa nguo ndefu. Yani kwanza ile eneo, ile mazingira tu, mtu aliyokoka maeneo ya bani, yani Roho Mtakatifu hata kuruhusu kwenda mazingira ya baa. Haijalishi kwamba hiyo baa unaenda pale sijui, maana kuna baa zingine mchana watapika supu, watapika chapati. Sasa wewe nayo utasema utaenda pale, nitaenda tu kupata supu? Hapana. Mimi mwenyewe ishai kunitokea. Kuna siku tu nilikuwa naenda maeneo, sasa nataka kupata chakula, nilikuwa nasikia njaa. Sasa hiyo baa ndio ilikuwa karibu na hiyo eneo, nikasema yeye nataka kusogea tu. Yani roho ndani mwangu yani zile kikagoma kwamba sitakiwi kukaa pale. Ile ni baa, hata miziki inayopigwa mule, vitu vinavyofanywa mule, hata hapo ilipojengwa hatujui hayo humo ndani wamejengiwa, ni imekilimwa vitu gani, madhabahu hiyo ni madhabahu gani, kwa sababu najua ile ardhi iliyojengwa baa pale, yule manager huenda kuna kitu amekinuiza pale, ili biashara yake iende vizuri. Sasa ninapenda kutia mguu wangu, ni kama naenda kujitia unajisi. Haleluya. Kwa hiyo ikagoma kabisa, Roho Mtakatifu hakuniruhusu kugusa pale. Nikaondoka, nikaenda huko barabarani kabisa wanapouzauza zile bites. Yes, nikanunua miogo na kumbuka nikara. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, wewe kama ni manager, kama ni mtu umeokoka afu unasema unaenda kuanzisha biashara ya bar, yani hiyo biashara funga, humo utaweka pombe, utaweka sijui soda, utaweka ma wine na wale wote wale, kuna zile shop yani ni wine bar. Yeah, wine bar wanajiita sijui Mr. Wine. Kuna moja iko pale Tegeta kama sikosei, inaitwa Mr. Wine. Hivyo sasa wewe kama umeokoka afu na wewe unaenda kufungua sijui ni duka lako au unaenda kufungua wine bar unaita Mr. Wine, yani hiyo kitu ni hakiwezekani. Utaona kabisa Roho Mtakatifu amekushuhudia na Biblia inatushia kwamba usimpe mwenzako kilevi. Sasa ukienda kufungua kuanzisha biashara ya kuweka mawaini sijui au kuweka mapombe au unafanya kazi hiyo ya kuhudumu, yani ni biashara ambazo Roho Mtakatifu haziruhusu, Mungu azipende, azimpe Mungu utukufu. Haleluya. Kwa mpaka hapo naamini kama wewe ni mmoja wapo unafanya kazi ya baa au utakuta ni kampuni tu inajihusisha na uuzaji wa bia. Sasa wewe unataka hiyo, mwenyewe nilishai kufanya hiyo sehemu. Nilifanya kama mwasibu. Sasa
kuna mwenzangu akaja. Huyo mwenzangu akapelekwa hiyo sehemu. Yaani huyo bosi ana sehemu mbalimbali, ana sehemu ya kukusanya bia, kuna sehemu ya shule, kuna sehemu hivyo. Sasa mimi nilikuwa nimekaa sehemu hiyo ya shule, akaja mwenzangu akabidi apelekwe, yani akatakiwa apelekwe wapi? Kwenye hiyo sehemu ya yani is like kama go down ambao kuma mabia, makreti ya bia yanashushwa, sijui vitu vyote kuhusu bia vipo huko. Sasa anatakiwa ende kama mwasibu kuchukua record pale. Na kipindi hicho mimi nilikuwa sijaokoka, sijui hata wokovu ni nini. Ila mwenzangu akawa ameokoka akakataa katakata. Ila kipindi hicho mimi nikamwona kwamba huyu anakataa hii kazi, tena anajiona yeye ndo anajua, yeye ndo nilikuwa namuona hivyo. Kumbe nilikuwa sijui wokovu ni nini. Sasa na mimi nimepata neema wokovu, najua napata kutambua kwamba ule uamuzi aliofanya ni sahihi. Unapoambiwa, yani haijalishi mshahara ni kiasi gani. Kama kuna uwezekano huyo bosi akupeleka sehemu nyingine, mwambie kataa, mwambie bosi mimi kwa imani yangu si, yani sitakiwi kufanya kazi kama hiyo ya bia bia, inajihusisha na mambo ya bia, nipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo yule dada alikataa, akapelekwa sehemu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo hivyo tunadhabiti tusimame katika imani zetu, watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa hapo nitakuwa nimegusia swala la biashara za wine, biashara maduka ya wine, beer, sweet, spirit, nini zote. Kila mtu anajua. Tunakuja sasa kwenye kazi nyingine. Kazi nyingine ni kazi ya yani ile ya kufanya kazi modeling. Yes. Yani sijui kwa Kiswahili tunahitaji, sijui ni ulimbwende au hata umisi, kote zinaingia huko. Kushindania sijui mashindano ya umisi. Yani wewe mtu uliokuwa na mambo ya umisi wapi na wapi? Yani ni vitu ambavyo hakikliki akilini. Au unaenda kufanya kazi ya modeling. Yani ile is like unavaa, unaonyesha modeling ni kuonyesha, inaweza ikawa ni model wa nguo, model wa bidhaa fulani za urembo, kama hizi lotion, makeup nini. Inaweza ikawa ni model wa mambo ya rasta. Yani unaona, yani hiyo sekta yenyewe ya modeling imekaa semba yamba. Na ukiangalia hata mavazi sio ya kumstiri mwanamke. Hata wewe ni mwanaume, unaenda kuna wanaume, kuna modo wa kiume, unakuta wakienda hata kufanya ile fashion show. Mimi naongelea hivi, nishai kugusia hivyo vitu, nishai kufuatilia. Mungu alinibariki kidogo kwenye mambo ya ubunifu. Kwa hiyo na mimi nikataka kujiingiza huko, lakini nashukuru ni mpango wa Mungu tu sikuweza kuingia huko. Nilikuwa nataka niingie kabisa kwenye hiyo industry ya modeling. Nina kile kipaji cha kudesign zile fashion, nilikuwa nafanya zile fashion sketch, nina chola michoro ya fashion, ninao chola magauni na design kwa upande wa mama tu. Hivyo wadada. Sasa nikataka, yani kuna kipindi akaja hadi mzungu kutoka nje, anatafuta wale ma fashion designer, upcoming fashion designer. Yes, na mimi nikawepo mmoja wapo, lakini namshukuru Mungu hakuruhusu. Japo yule fashion, huyo mdhamini alotoka nje, huyo alotoka huko uzunguni, alisifia sana kazi yangu, lakini Mungu hakuruhusu. Kipaji kilikuwa kimekaa vizuri, lakini Mungu hakuruhusu. Sasa ukiangalia hata mimi hizi fashion sketch nilizokuwa na design, yani ni mavazi ya utupu, yani fashion ni idea ya kishetani. Ni mavazi ya utupu. Sasa mbaya zaidi, tushaongelea mambo ya designers, tushaongelea. Sasa hapa nagusia models, wale ma models wa kiume na wa kike. Ukiona hata kwenye fashion show ile run, ile catwalks, yani ile kuanzia catwalks ile ni miondoko ya kishetani. Kuna shuhuda kabisa zinashuhudia hivi. Wale wanaofanya biashara, wanaofanya kazi za modeling, waachane nazo, ni kazi za kishetani. Kwa sababu ulazimika kufata matakwa ya yule mwajiri wako. Mwajiri wako anataka uende kifua wazi mwanaume, uvae sijui bukta zake alizozi design, upite pale. Na wengi unakuta ni wale wamenyanyua vyuma, wale wana six pack, waonyeshe vifua vyao, waonyeshe miguu yao ilivyojengeka, wavae vibukta vifupi wanapita. Kama ni shati litafunuliwa hapa katikati, kifua kitabaki wazi. Inaonyeshwa sijui love garden. Yani ni unakaa uchi. Utalazimika kufata matakwa ya yule mwajiri wako. Kama ni mwanamke, utalazimika kuvaa nguo fupi, nguo inaonyesha, sijui nguo mgongo wazi, nguo sijui nini. Utalazimika upambwe, upake makeup ili uonekane, sijui uvutie. Kama ni style yenyewe utadesign, yani kama ni kunyoa utanyolewa hivyo. Yani hakuna utukufu wa Mungu katika hiyo kazi kabisa. Hakuna utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni fashion, kama wewe ni model, achana na hiyo kazi. Alafu unasema umeokoka, achana na hiyo kazi. Kama una Roho Mtakatifu atakushuhudia kabisa. Yaani ni kule kuvua utu wa kale, kuvaa utu upya. Utu wa kale ndio huu ambao unakaa uchi, yani hauna hofu yoyote. Yani ukiwa nje ya wokovu bwana, unafanya vitu yani huna hofu. Una hofu, unavaa nguo fupi. Mimi mwenyewe kuna kipindi wakati nasoma chuo, yani hii fashion ilikuwa kwenye damu, yani is like ninapenda sana mambo ya designing. Ninapenda sana. Yani kuna kipindi nilikuwa navaa nguo zangu, kuna mwanachuo mwenzangu akaniuliza, alikuwa ni mdada, akaniuliza, hivi wewe ni mwanamitindo?" Yani au aliniuliza, "Hivi wewe ni mwanamuziki?" Nakumbuka aliniuliza hivyo.
ni wewe ni mwanamuziki, kwa sababu zile nguo zangu nilikuwa ninavaa kama niko tayari kuperform. Yani ninavaa mavazi niko tayari kuperform, nilikuwa nasichana chana nachukua nguo nzuri ninaanza kuikatakata. Eh, kuna zile style za kukatakata mashati sijui, yani zionekane yani kama fashion flani, kuvaa nguo ambayo imekaa hivi imeshona yani haijakatakata, naona hiyo nguo ni ya kizee. Ninaichukua ninaanza kuidesign. Kwa hiyo nikiingia mule kama ndio theater, eh, ninaonekana kama mwanamuziki, niko huko kwenye nywele sasa ndio siongee. Yani kwa wanaonifahamu, yani mimi sidanganyi. Nywele nilikuwa nikisuka bunda 10-9 zinaingia kichwani. Yani nataka kama ni rasta zile za vibutu za kushuka ni nene kabisa zile. Kichwa ni mzigo, yani ninaona ni hapo ndio sasa nimesuka, lakini kiwali sasa hivi ukiniambia nije niweke ni mzigo ajabu. Just imagine bunda 10 zikae kichwani. Lakini nilikuwa naona it's okay. Yani uone kwamba shetani jinsi gani akikufunga, yani unafungika kweli kweli. Yani unakuwa uko kwenye giza, unakuwa ni mjinga. Eh, pesa zote zinaishia kwenye kusuka. Niko tayari kumdanganya baba, ninaomba hela sijui nikanue pamphlet, kumbe ninaenda kununua rasta. Ninaenda kununua nguo nizichanichane nionekane. Yani ilikuwa naonekana kama msanii fulani hivi. Eh, niko tayari kwenda stage. Kwa hiyo sasa unaona, ni mavazi ambayo hayana utukufu. Eh, ni mavazi yanakufanya ukae uchi. Kama ni tight unavaa tight tu na shati refu sijui, yani unaonekana umejistiri. Eh, yani kwa kweli watu wa Mungu, kama wewe ni umeokoka alafu unafanya modeling, acha kabisa. Acha, sio kazi ambayo ya kumpa Mungu utukufu. Eh, kazi ya mwisho tutagusia hapa ni zile za kazi za ndege. Sijui hivyo kwa lugha ya Kiingereza ni imenitoka, lakini utakuwa umenifahamu. Kuna zile kazi za ndege, wahudumu wa kufanya kazi katika ndege, unakuta wanavyovaa, eh, ni mavazi ambayo mengine ni utupu. Watalazimika kuvaa suruali, watalazimika kuvaa mini skirt ili kuwavutia, kusema kwamba eti wanapohudumu wanawavutia wale, eh, wamule katika ndege, yani zile kivutio wao wanavutia. Na ndio maana hata kuchaguliwa wanachagua watu wenye sura nzuri. Wewe kama sura yako imekaa vibaya vibaya, hiyo kazi kwa kweli unasahau. Eh, cha kwanza kigezo unatakiwa uwe na sura nzuri. Sasa kazi kama hizo ni kazi za kuwa nazo makini, watu wa Mungu. Yaani kuwa nazo makini. Wewe kama umeokoka unafanya kazi sehemu hiyo, achana nazo. Yaani Roho Mtakatifu atakushuhudia mavazi sio hivyo. Yaani usimame kweli, usimame. Eh, huko kote hata kwenye mabenki unakuta sare za mabankers za wanawake ni sketi fupi, ni suruali. Sasa wewe mtu wa Mungu unatakiwa uonyeshe msimamo. Haleluya. Unatakiwa uonyeshe msimamo. Eh, hapo ndipo kwenye kupimwa imani yako. Itakulazimika uache kazi, basi acha, Mungu atakupa nyingine zaidi. Kwa hiyo kufikia hapo nisiwachoshe sana. Ninaamini watu wa Mungu mmepata kujifunza, kila mtu apate kujifunza na kujiuliza kwamba hii kazi ninayoifanya, kuna bidhaa, uenda kuna bidhaa ambayo si sahihi, maandiko yanakataza, basi achana kuuza hiyo bidhaa. Kama kazi nzima basi haimpi Mungu utukufu, achana nayo. Huko ndio kujikana, huko ndio kupita katika mlango mwembamba. Mungu akubariki, uwe na siku njema.